The Mombasa Archbishop Martin Kivuva has warned elected leaders in the country from engaging in tribal political realignment, saying it is derailing development. Archbishop Kivuva, who was officially opening the Shaka Dulo Sisters of the Most Precious Blood Covenant in Magarini, urged leaders and Kenyans to avoid the "it is our time to eat" syndrome for the country to realize development. Tuacheni ubaguzi wa kuchaguana uongozi kikabila. Sasa tumepata siasa za watu kuelewana na kupiga hatua ya kuendelea pamoja. Tujaribu kuunganisha mawazo yetu ya kimaendeleo sehemu tunamoishi na kushirikisha hata watu wa kawaida na uongozi wa kanisa, uongozi wa jamii. Mahali pengi wa jamii haina habari. Nilipewa juzi county strategic budget na strategic plan. Haiwezi kueleweka kwa mtu wa kawaida kama hapati mtu wa kuwaeleza wajue ni nini imepanga.